aweza kuingia katika siku nyingine hii ambayo ni siku mpya na tarehe mpya na wakati mpya Bwana. Na zaidi Baba tukona Mungu neema yako ikituwezesha na umetupa kibali cha kuweza kuonana mahali hapa siku ya leo. Tumeona Mungu Baba mkono wako kutuacha wale kutupungukia. Na ndio maana Mungu hata hivi sasa tunasema kwamba asante kwa sababu umetupenda na umetuchagua siku ya leo. Na ukatuweka tena kwa mara nyingine e Mungu mfalme. Sio kwamba sisi ni wema kuliko wengine bali ni Mungu ni huruma yako. Umetuhurumia na kutuachia tena leo siku ya leo. Na zaidi Baba tumeona ushindi na zaidi ya kushinda. Na ndio maana Mungu tumeingia katika siku hii ambayo ni njema. Na zaidi Bwana ni siku ya baraka, ni siku ya upendo na ni siku ya amani na ni siku ya ushindi. Na ndio maana tunakabidhi vyote mikononi mwako asubuhi ya leo. Kuna wengine ambao saizi Baba wanakimbilia ibada hii, na wengine wanaenda makazini, na wengine wanaenda mashuleni pamoja watoto na wanafunzi na walimu, na wengine wote ambao Mungu hata sasa wanaenda sehemu mbalimbali kwenye biashara. Bwana mfalme wa mbinguni, kwa sababu wewe ni Mungu wa ukweli na neema ambayo Mungu umekwenda kutufinyanga kwa upya, ukatupa pumzi ya uhai, ukatupa Mungu nguvu tena, na zaidi ukatupa siku ya leo ambayo ni siku ya zawadi kwetu. Asante Baba kwa sababu Mungu umetupigania Bwana, ambapo mengine yalitaka kutuangamiza, lakini Bwana umetuepusha na ashari na nguvu za giza na wachawi na nguvu za giza na maroho machafu na ya kuzimu, yatoweke katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tazama asubuhi ya leo Mungu mfalme, Bwana tunaomba Mungu kawe pamoja nasi mahali hapa Bwana, na ibada hii ni ya kwako, na ukatawale na ukaguse Bwana, na hasa mtumishi wako anapokwenda kusimama asubuhi ya leo Goodluck Bush, Baba mpake mafuta yako mabichi. Bwana mfalme, ni chombo chako ambacho Mungu umekiteua asubuhi ya leo, ili hakika Baba mafunuo na maono Baba katika jina la Yesu, na kila mmoja anayekwenda kusikia kupitia radio, YouTube pamoja na TV Upendo. Bwana Yesu Kristo aliye hai, kila mmoja anayekwenda kusikia Bwana wakapokea sawa sawa na mapenzi yako. Bwana, kuna wengine Mungu wanaishi maisha magumu uchumi, wengine Mungu ni wagonjwa, wengine katika njia mateso, adha, kila namna shida na mambo mbalimbali, wengine wanalia machozi, lakini asubuhi ya leo unakwenda kuachilia nguvu zako Bwana, zikawafungue, zikawaponye. Na wagonjwa wengine walioko hospitali asubuhi ya leo watembelee, wafungue, waponye. Kuna wengine wako majumbani Bwana, kuna wengine ambao wako nje ya nchi Mungu mfalme wa mbinguni. Tazama wengine ambao wanakwenda kusikia kupitia YouTube ambao wako nchi za nje, na wengine TV Upendo ambao wako mikoa mbalimbali, na wengine Mungu anakwenda kusikia kupitia sauti ya radio Upendo. Nao Mungu mfalme wa mbinguni uwabariki Bwana, uwaponye, wape nguvu mpya. Na siku ya leo Baba ni siku mpya ambayo ni siku ya ushindi ambayo tumekwenda kushinda. Na zaidi Baba, yote naweka mikononi mwako. Tunakwenda kinyume na ila zote za muovu, tunakwenda kinyume na roho za mpinga Kristo, tunakwenda kinyume na mkuu wa anga na ngome zake katika jina la Yesu. Na roho yote ambayo ya kuzimu yashindwe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mungu mfalme wa mbinguni, tunaamini kwamba siku ya leo ni siku ya baraka na ni siku ya kipekee na siku ya ushindi. Na zaidi Baba, yote nakabidhi mikononi mwako, ni katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Ni wewe Yesu wa kuabudiwa, ni wewe Yesu wa kuabudiwa, utukufu na heshima vina wewe Yesu, ni wewe Yesu wa kuabudi, ni wewe Yesu. Ni wewe Yesu, oh, oh. Utukufu tukufu na heshima vina wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe,
wewe, ni wewe, utukufu na heshima vina wewe. Bwana mpigeni makofi mengi mengi. Shangilieni Bwana leo siku ya sita katika mwezi Januari ambayo ni mwaka mpya na siku mpya na kila kitu kimekuwa kipya. Sema amen na watu wa Mungu. Asanteni. Tuketi. Kwa niaba ya mchungaji Daktari Eliona Kimaro tunapenda kuwakaribisha ninyi nyote mnaotusikia maeneo mbalimbali katika ibada hii ya Morning Glory, ibada takatifu. Na wengine ambao wako njiani wanakimbilia hapa, na wengine wanakwenda makazini wanatusikia kupitia radio, na wengine wanatusikia kupitia TV online, aidha pengine Upendo TV yetu. Kwa hiyo leo ni siku muhimu na wakati muhimu na baraka muhimu, na kila kitu ni kizuri na kinapendeza. Hata leo hii imependeza sana hata kuweza kuonana mahali hapa. Sema Yesu ni mwokozi wetu. Amen. Kwa niaba ya mchungaji pia nitambue uwepo wa watumishi. Nianze na mchungaji Emmanuel Samuel Sita. Punga mkono, jana tulikumisi. Ubarikiwe sana kwa pamoja nasi. Na pia nitambue uwepo wa Msumeno. Kwa hiyo na wewe tunakushukuru pia kwa nasi, na kijana mwingine mwinjisti Mlai. Na wewe ubarikiwe sana. Sasa nina heshima ya kumleta mtumishi wa Bwana Goodluck Mushi mwalimu ambaye yuko zamu wiki yote hii. Tunaukaribisha kwa niaba ya mchungaji Daktari Kimaro. Karibu sana, karibu sana. Na Mungu akubariki. Hebu piga makofi mengi mengi jamani. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kipekee napenda kumshukuru Mungu tena kwa ajili ya neema na nafasi ambayo ametupa ya kuweza kuamka na kuiona tena tarehe sita ya mwezi wa kwanza. Lakini pia ninaendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wetu, mchungaji kiongozi wa sharika huu, mchungaji Dr. Eliona Kimaro, kwa kuendelea kutupa nafasi hii na neema hii, kwa sababu amepewa dhamana katika usharika huu na ameturuhusu kutumika pamoja naye, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yake. Tunakushukuru pia mwinjilisti pamoja na watumishi wote mlioko hapa kwa kuwa pamoja nasi, lakini pia kuendelea kuomba ili kusudi la Bwana lisimame. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Ninaomba ufungue pamoja nami kile kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, mlango wa 4, mstari wa 9 mpaka mstari wa 10. Mambo ya Nyakati wa Kwanza, ule mlango wa 4, mstari wa 9 na wa 10. Naye Yabes alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mamae akamuita jina lake Yabes akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa uzuni. Huyo Yabes alimlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu ili usiwe kwa uzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Kitabu cha Waraka wa Yakobo, mlango wa 5, mstari wa 16 mpaka ule mstari wa 18. Kitabu cha Yakobo, mlango wa 5, mstari wa 16, tutaenda mpaka ule mstari wa 18.
ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Elia alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii mvua isinyeshe, na mvua haikunyesha juu ya nchi muda wa miaka mitatu na miezi sita. Akaomba tena mbingu zikatoa mvua, nayo nchi ikazaa matunda yake. Kanisa la Mungu tuombe. Tunakutukuza mno Mungu wetu mtakatifu, uliye sababu ya uwepo wetu tena asubuhi ya leo. Na hilo kusudi lako ndilo e Bwana ambalo ni sababu kubwa ya sisi kuwepo mpaka saa hii na tarehe sita hii. Nami ninajidhabihu damuni mwako nikiomba toba na msamaha, nikiomba kulindwa katika neema yako e Bwana. Nami nikijiungamanisha na kusudi lako la wiki hii na kusudi lako kwa ajili ya kanisa na dunia nzima. Ili Jehova nisi nisinene yaliyo ya kwangu bali ya kwako, na kwa kiwango ambacho wewe umekikusudia. Anza nasi Jumatatu hii na uende nasi e Bwana, na tuione neema yako na tuone mkono wako na tukuone wewe. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kanisa tuseme amen. Tumpigie na Yesu makofi mengi. Hallelujah. Leo ni siku ambayo Mungu ametupa neema ya kuanza maombi maalum ambayo tutaenda nayo kwa mwezi huu mzima, kwa kushirikiana na watumishi mbalimbali mahali hapa. Mpaka tarehe 31 tutakuwa na haya maombi, na kichwa cha maombi haya kinasema ajenda za maombi zitakazo kusaidia kwenda viwango ulivyokusudiwa na Mungu katika msimu huu mpya wa 2020. Ajenda za maombi zitakazo kusaidia kwenda viwango ulivyokusudiwa na Mungu katika msimu huu mpya 2020. Na kwenye mabano kichwa kidogo, maombi ya Yabes. Maombi ya Yabes. Ajenda za maombi zitakazo kusaidia kwenda kiwango, kwenda viwango ulivyokusudiwa na Mungu katika msimu huu mpya wa 2020. Na tunapoendelea katika kipindi hiki ambacho ni cha mwanzo wa mwaka, na ni kipindi ambacho tunaweka msingi wa mwaka 2020, na tukijua kabisa Januari ni mwezi ambao tunaweka msingi wa mwaka wowote ambao Mungu anatupa katika maisha yetu. Na Biblia inasema malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika donge zima. Malimbuko yakiwa matakatifu kadhalika donge zima. Na Mungu anapoanza na sisi kwenye maombi haya ya Yabes, ambayo tutakuwa na ajenda mbalimbali za maombi, na kila mtumishi pia ambaye atakuwa akiendelea hapa atakuwa akiendelea na maombi haya, na tutaendelea kuiona neema ya Mungu. Lakini kwa wale ambao tunafuatilia mafundisho, na kwa wale ambao mtataka kufuatilia zaidi, ukienda kuangalia mahubiri ya kuanzia tarehe 7 mwezi wa 10 mpaka tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka 2019, alisimama mtumishi wa Mungu mchungaji Herman Chiporoza, alifundisha kwa habari ya Mungu akuondolee mipaka iliyokuwa imewekwa dhidi yako. Wangapi tunakumbuka? Ukifuatilia haya mafundisho utaelewa vizuri zaidi kwa habari ya maombi ya Yabes. Kwa sababu hatutaeleza kwa undani sana
ila tutaenda kama mfumo wa agenda za maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa kuwa tunazungumza juu ya agenda za maombi, maombi ni nini? Nini maana ya maombi? Sasa kuna tafsiri mbalimbali za maombi kulingana na ufunuo ambao Mungu anauleta kupitia huyo mtumishi anayesimama mahali kwa sababu ya kile ambacho amekusudia kusema na watu saa hiyo. Lakini maana ambayo Mungu amenipa kuisema hapa, maombi ni sauti ya imani inayotoka ndani ya muamini kwenda kwa Mungu na imebeba mahitaji ndani yake. Maombi ni sauti ya imani inayotoka ndani ya muamini kwenda kwa Mungu na imebeba mahitaji ndani yake. Lile neno sauti ya imani, kama unaandika unaweza ukalipigia mstari, ni sauti ya imani. Na tunapozungumza juu ya imani, kitabu cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa kwanza, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana kwa mambo yasiyoonekana. Maana yake pale inazungumza kutuambia imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, mambo ambayo bado hujayaona ila unayatarajia, bado hujayapata ila unayatarajia. Na nasema ni kuwa na hakika ya mambo. Hakika, lile neno hakika maana yake ndani yako, with no doubt, una chochote ambacho unaweza ukasema kwamba nina mashaka. Una mashaka yoyote ndani yako, sio kwamba umeshaona au umeshatendewa, lakini una uhakika. Na Biblia nasema na bayana kwa mambo yasiyoonekana. Bayana kwa mambo yasiyoonekana, maana yake sio tu kwamba ni uhakika, lakini ni bayana kwa mambo yasiyoonekana, liko wazi, ni kama umeshaona. Biblia ya Kiingereza inasema and the evidence, badala ya kusema bayana inasema and the evidence, kwa na kuwa na ushahidi, una ushahidi wa vile vitu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kumbuka tunapozungumza juu ya imani, Warumi mlango wa 10 mstari wa 17 anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kusikia huja kwa neno la Kristo. Nilichotaka uone, imani huja kwa kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo unaposikia ndipo imani inajengeka ndani yako. Unaposikia ndipo imani inajengeka ndani yako. Sasa umesikia neno likajenga imani ndani yako. Ukiangalia Warumi 10 mstari wa 10, kurudi nyuma kidogo, utaona Biblia ikiwa inasema kwa moyo mtu uamini hata kupata. Kwa moyo mtu uamini hata kupata. Maana yake ni nini? Tunaposema sauti ya imani inayotoka ndani ya muamini au ndani ya mtu, maana yake ni kwamba ni kitu ambacho kinatoka moyoni mwake. Ni kitu ambacho kinatoka ndani yake. Maombi sio yale maneno tunayoyasikia hapa mdomoni mtu akiongea. Maombi yako ndani ya moyo wake. Biblia inasema wakati Samueli anaenda kumpaka mafuta Daudi, alianza kutazama kwa jinsi ya mwili. Mungu mojawapo ya jambo alilomuonya Samueli, alimwambia usiangalie, usitazame nje. Mimi siangalii kama mnavyoangalia. Mimi huwa natazama moyo. Maana yake unaweza ukaomba mdomo ukatoa sauti, lakini moyoni mwako hauombi. Na ndio maana mtumishi wa Mungu Hana tuliyemsoma wiki iliyopita alikuwa anakaa kwenye madhabahu, ana mdomo wake tu unacheza, lakini hatoi sauti.
ila anaumimina moyo wake kwa Bwana. Maana yake ndani yake anaongea, lakini nje hatujui anachoongea, ila Mungu anasikia anachoongea. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Kwa lazima ujue maombi sio mdomoni. Maana yake ni kwamba unaweza ukaomba mdomoni na lisitoke moyoni, lakini unaweza ukaomba mdomoni na likatoka moyoni, lakini unaweza usiombe mdomoni lakini moyo ukaomba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Na ili moyo ukiomba, maana yake utazungumza sauti ya imani. Pasipo imani hatuwezi kumpendeza Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Na katika msimu mpya ambao Mungu ametupa, unadai kuomba kwa muda mrefu, hasa hapa kwenye msingi wa msimu mpya. Unadai kuomba kwa muda mrefu. Yale maombi ambayo ulikuwa unaomba mwaka jana yakakutosha, lakini kwa mwaka huu hayawezi kutosha tena. Mwaka huu unahitaji kiwango kipya cha kuomba. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kama ulikuwa na uwezo wa kuomba nusu saa, ukaomba lisali moja, ukaona mambo yakisogea, mwaka huu ni msimu mpya, mambo mengi yamebadilika na yatabadilika. Ujue ya kwamba nusu saa haikutoshi tena. Ujue ya kwamba lisaa halikutoshi tena. Ujue ya kwamba unahitaji kiwango kipya cha kuomba katika maisha yako. Na ndio maana Mungu akatuletea ili somo. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sema amen kama tuko pamoja. Msisitizo mkubwa katika haya maombi ni mambo matatu yafuatayo. Msisitizo mkubwa wakati tunaendelea na maombi ni mambo matatu yafuatayo. Jambo la kwanza ni juu ya imani. Imani ni msisitizo wa kwanza katika jambo hili. Ni msisitizo wa kwanza kabisa katika jambo hili au katika maombi haya ya Yabes. Imani ni kipengele cha muhimu sana. Kwa sababu bila imani hauwezi ukafika na hauwezi ukapokea kile ambacho Mungu amekikusudia. Tunaishi kwa imani, tunapokea kwa imani, tunaomba kwa imani, tunaenenda kwa imani, tunashinda kwa imani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Imani ni kitu cha muhimu sana na ambacho unapaswa ukilinde tunapoendelea na haya maombi, kwa sababu kuna maombi ambayo tutaomba ambayo yatakuhitaji uwe na imani ya kutosha kusukuma hayo maombi mpaka uone kile ambacho Mungu amekikusudia. Wapendwa, Bwana asifiwe. Msisitizo wa pili ni kuomba binafsi. Ni kuomba binafsi. Kutokutegemea mtu akuombee. Kuomba binafsi. Na hii tumeiona pale ambapo Yabes alimlingana Bwana. Kumlingana Bwana, kuomba binafsi na kutafuta uso wa Mungu. Huu ni msisitizo wa pili wa muhimu sana. Katika maombi haya usikae mkao wa kuombewa. Mwambie jirani yako, usikae mkao wa kuombewa. Hapa ni mkao wa kila mtu kung'ang'ana na Mungu, kama vile ambavyo mtumishi wa Bwana Yakobo alikutana na yule malaika hakumwachia. Ni kipindi cha kumlingana Bwana, kuomba binafsi, kuomba binafsi. Na kule kuomba binafsi kutakusaidia kama vile ambavyo Mungu alitufundisha ile siku ya Alhamisi na Ijumaa, kwa habari ya umuhimu wa kusimama binafsi kuomba na kuwekeza katika maarifa. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Msisitizo wa tatu ni bidii. Bidii. Msisitizo wa tatu ni bidii. Earnestness, continued, non-stop. Kwa namna ambayo unaomba kwa bidii. Hauombi ukiwa kanisani tu. Hauombi tu wakati umesikiliza YouTube tukaomba tukamaliza. Hauombi tu wakati umeangalia TV Upendo tukamaliza na wewe ukaishia pale. Hapo una bidii.
bidii tunayozungumzia haunyamazi. Haunyamazi kuomba. Ukiwa mahali popote unaomba. Ukiwa kazini unaomba. Na hapa Mungu ameshatusemesha habari ya kuomba hata kimya. Mtu anakuona uko tu ofisini, anaona tu kama ufanyi chochote, lakini moyoni mwako bado uko connected earnestly. Na pale Biblia inatuambia kwenye kile kitabu cha Yakobo tulichosoma ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, kwafaa sana, sio tu akiomba kwa imani, akiomba kwa bidii. Akiomba kwa bidii. Mwambie jirani yako kwa bidii. Nakumbuka neno moja ambalo wanaliita push, pray until something happen. Push, pray until something happen. Ni neno ambalo mimi lilinitia nguvu sana siku hiyo mtumishi mmoja analizungumza. Lakini ninachotaka ni kuambie, bidii yako ni ya muhimu sana kama tunataka kumuona Mungu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Mshike mkono wa kushoto wa kulia, mwambie bidii yako ni ya muhimu sana. Wapendwa, nataka niwahakikishie tunachokiona kwenye haya maombi sio kitu cha kawaida. Ndio maana naanza taratibu tuelewane hapa ya kwamba unahitaji imani, unahitaji kusimama binafsi, na unahitaji bidii ya kutosha ya kuomba. Kuna watu wengine ambao watasukumwa kufunga na wengine tayari wameshaanza kufunga. Lakini ninachotaka ni kuambie, bidii yako kuna kitu itazaa katika ulimwengu wa roho katika jina la Yesu. Haitapita bure. Kanisa, haleluya. Ungempa Yesu makofi hapa. Na wakati tunaendelea kuomba na kujiandaa juu ya maombi haya, Mungu akaanza kusema habari ya mambo yanayoenda kubadilika baada ya haya maombi. Hiyo maana yeyote amtafutaye Bwana atamuona. Yeyote amuitaye Bwana, Bwana hatampungukia. Yeyote amtakaye Bwana na nguvu zake atajifunua katika maisha yake waziwazi, naye atamuona. Kanisa, haleluya. Na pale tumezungumza juu ya maombi ya Yabes. Maombi ya Yabes. Na katika yale maombi ya Yabes, kuna mambo manne ambayo Yabes aliyaomba mbele za Mungu. Na tutaendelea kuyafafanua kadri tunavyoendelea. Na mwisho wa maombi haya, haya mambo manne yatokee katika maisha yetu. Yabes aliomba jambo la kwanza, akamwambia Mungu, la Bwana ungalinibarikia kweli kweli. Alimuomba Bwana ambarikie kweli kweli. Jambo la pili, akamwambia Bwana ungeizidisha hozi yangu. Ile neno hozi anazungumza habari ya mipaka. Ungeniongezea mipaka yangu. Ungeizidisha mipaka yangu. Nisiishie tu ile mipaka ya siku zote. Ile mipaka niliyoizoea. Ile mipaka ya mwaka 2019, ila uizidishe hozi yangu. Hey, haleluya. Kanisa, Bwana asifiwe. Aliposema kuzidishiwa hozi au kuongezewa mipaka, hakuwa akizungumza sehemu moja tu. Alikuwa anazungumza juu ya mipaka ya kila nyanja ya maisha yake. Na Bwana akikuongezea mipaka, maana yake anakupa kufika ambapo hapajawahi kufikika kwa jinsi ya kawaida. Mungu anakupa kwenda mahali ambapo ukuwahi kudhani kamba ungeenda kipindi hiki, lakini msimu huu ataongeza hiyo mipaka uende kiwango ambacho hujawahi kwenda. Watu wa Mungu, haleluya. Anaposema kuongezewa mipaka, maana yake sio kwamba anaenda mahali mipaka anayeweza kuishia kwa uwezo wake, ila alikuwa anahitaji favor, alikuwa anahitaji neema, alikuwa anahitaji kibali cha Mungu ili aweze kwenda kiwango au mipaka ambayo kwa jinsi ya yeye na uwezo wake asingefika, lakini kwa favor, kwa neema ya Bwana aongezewe hozi yake.
Acha tutangaze kwanza mapema asubuhi ya leo ya kwamba jiandae Mungu kuongeza mipaka yako katika jina la Yesu Kristo. Mpigia Yesu makofi hapa. Na tutaona tukavyokuwa tukiendelea. Hili ni jambo la pili aliliomba. Jambo la tatu, mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Aliomba mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Haya ni maombi ya Yabes. Mkono wa Bwana uwe pamoja naye. Lakini jambo la nne, aliomba Mungu amlinde na uovu. Mungu amlinde na uovu. Na Biblia inasema Mungu alimjibu haja aliyomwomba. Maana yake alimbarikia kweli kweli. Aliongeza hozi yake. Uso wake, mkono wake ulienda pamoja naye. Lakini Mungu akamlinda na uovu. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi tunaenda pamoja? Katika maombi haya, haya mambo manne yatatoka kwa Yabes, yatahamia kwenye maisha yetu katika jina la Yesu. Hazitakuwa tena ni habari tunazosoma. Kuna kitu ambacho katika ulimwengu wa roho Mungu ametuahidi kukifanya. Hatuombi haya maombi kwa mazoea. Tunaomba haya maombi kwa maelekezo ambayo Mungu ameyatoa kwa wakati huu. Na iko neema ya Bwana katika madhabahu hii. Mungu akakubarikie kweli kweli unapoendelea kuomba. Mungu akaongeze hozi yako, aongeze mipaka yako. Mungu akupe mkono wake uwe pamoja nawe. Na kila mtu ajue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. Lakini Mungu akulinde na uovu. Akulinde na uovu. Hata yale yanayopangwa juu yako, Mungu akulinde nayo yasikupate katika jina la Yesu. Katika msimu mpya, uovu uliopangwa juu ya watoto, uliopangwa juu ya kazi zako, uliopangwa juu ya maisha yako, uliopangwa juu ya familia yako, uliopangwa juu ya biashara yako, Mungu akulinde na huo uovu katika jina la Yesu. Mungu akulinde na huo uovu, uwe ni kwa siri au ni wasiwasi, uwe ni kwa watu wa karibu au watu ambao ni marafiki zako. Bwana akulinde na huo uovu katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi asubuhi ya leo. Nitafutie watu wachache waambie Bwana akulinde tu na uovu. Naomba usimame. Gonga na watu watano tu wewe waambie Bwana akulinde na uovu. Nataka tuombe na watu kadhaa hapa kwa dakika hizi mbili. Watu ambao wanasema nguvu yangu ya maombi ni kama ilikuwa imepungua. Ninahitaji nguvu mpya ya kuomba. Kwa siku leo ya kwanza, sogea hapa mbele tuweze kuomba kwa ajili yako. Kwa sababu haya maombi sio maombi ya kukosa nguvu ya maombi. Sio maombi ambayo unaweza unahitajika kukosa nguvu ya maombi. Unahitaji nguvu ya kutosha ya kuomba ukiwa mahali popote pale. Ya kuomba ukiwa sehemu yoyote. Na unahitaji hiyo neema ya Mungu. Na mbele za Bwana iko neema asubuhi ya leo kwa dakika hizi mbili. Inua mikono yako juu kabisa ili tuweze kuomba. Sema, e Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umenifundisha hapa kwamba haya ni maombi ya msimu mpya, maombi ya Yabes. Ninajidhabihu kwako, ninaomba toba kwa damu ya Yesu. Nisamehe Bwana nipoenda kinyume na mapenzi yako. Nauliza damu yako inene mema kwa ajili yangu katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu nimepungukiwa nguvu ya kuomba. Ninaomba neema yako na mguso wako wa nguvu mpya ya maombi kwa damu ya Yesu. Nimesimama katika madhabahu hii na nimegusa kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu niongezee nguvu ya kuomba. Niongezee nguvu ya kuomba kwa jina la Yesu. Hebu kwa dakika moja omba tu, mwambie Bwana aniongezee nguvu ya kuomba. Na hili ni ombi ambalo tutaliomba mpaka jioni, kumwambia Mungu nahitaji nguvu mpya ya kuomba, nguvu mpya ya kuomba, nguvu mpya ya kuomba. Baba, katika jina la Yesu,
tunalitukuza na kulimidi jina lako Mungu mtakatifu. Watoto wako wako mbele zako e Bwana, tunaomba nguvu mpya ya maombi juu yao. Wengine wameshika TV, wakati walikuwa wanaangalia live TV upendo, wengine wameshika vifaa vyao ambavyo e Bwana walikuwa wanavitumia kusikilizia na kuangalia YouTube online. Baba, damu yako Yesu ipite na imani aliyonayo ya kupokea apokee nguvu mpya, na anapoendelea kuomba siku nzima ya leo akiomba nguvu mpya ya kuomba, akiomba upako mpya na neema mpya ya kuomba, Baba muongezee nguvu mpya, muongezee neema mpya katika jina la Yesu. Baba, tuongoze katika somo hili na neema yako ya ajabu iwe pamoja nasi. Tunajidhabihu kwako, tunaomba nguvu zako, tunaomba neema yako, tunaomba uweza wako utufunike na kutuatamia kwa ajili ya utukufu wako katika jina la Yesu. Uzikubali na uzibariki dhabihu na sadaka tutakazo kutolea asubuhi hii. Ni sadaka ya kuomba neema mpya ya maombi na nguvu mpya ya kuomba asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth uliye hai. Sante Yesu kwa uaminifu na kwa upendo wako, amen. Pigie Yesu makofi mengi. Ukiwa umesimama naweza ukatulia pale ulipo, upokee baraka. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu na hata akamtoa mwanae wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee bali aweze kuwa na uzima wa milele. Pokeeni baraka zake Bwana, yenye nyote mnamtegemea Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akunulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kwa amani ya Yesu Kristo.
kumbe Bwana ni wewe wa kuabudiwa. Ni wewe wa kuabudiwa. Wakupewa sifa na utukufu na heshima.